kama Waislamu, kama watu wa Kwale, kama watu wa Coast, tunalalamika kwamba tulitarajia baada ya kuona interviews za jaji mkubwa baada ya Maraga kustaafu, mwenzetu Chitembwe ambaye kwamba ni kijana wetu, ni kaka yetu, tulitarajia baada ya kuona interview yake ameperform vizuri, tukatarajia kwamba na sisi tutapata jaji mkubwa kama BBI inavyotuhimiza kwamba serikali hiwe mgao. Lakini masikitiko makubwa ni kwamba Chitembwe aliperform vizuri, tuliona interview za wote, lakini mwisho wa safari tukaona kwamba Chitembwe hakuqualify, hakupata ile nafasi. Juzi amefanya interview ya kuwa jaji wa Supreme ambapo kwamba pia nafikiri ameondoka. Ilikuwa tuomba kwa kunyenyekea kama community chache, tuangaliwe angalau na sisi tupate donge angalau katika hiyo serikali. Mheshimiwa Rais, na tumai sisi wa Pwani tulikuwa tuna matumaini makubwa kwamba jaji Said Chitembwe huenda akawa miongoni na mfano bora katika ya wale wanyonge kuwa jaji mkuu. Lakini kutokana na hayo hatujaelewa kwamba kumetokea nini. Lakini ni kumshauri Rais baada ya juzi katika mdahalo mwingine, interview ya Supreme Court, kwamba pia yeye alikuwa miongoni. Na nikiangalia kule juu kwamba tayari wale wengine wameshapata, hasa katika zile nguzo tatu kuu, ni kwamba tuna rais yuko pale bungeni, najua ni mtu ametoka katika sehemu nyingine, na kadhalika kwa sasa kwa jaji mkuu pia ni mtu ametoka katika jimbo jingine. Kwa hivyo bado wale wanyonge ambao wangeweza kuangaliwa.